tuko hapa kama wabunge wa Bunge la Afrika Mashariki, tulianza hii kampeni ya tathmini faida na changamoto ambazo tunakutana nazo, wananchi wanakutana nazo katika kuingia kwa Burundi katika hii jumuiya ya Afrika Mashariki. Na sana sana kuongelea kuhusu faida gani tunapata tulipoingia katika hii jumuiya ya Afrika Mashariki. Kusema kweli, mpaka hivi sasa ni miaka 22 toka jumuiya hii iwepo, na faida nyingi tumeshaziona toka Burundi imeingia katika jumuiya hii. Mambo mengi tunayaona kwenye, hasa ukiangalia kwenye upande wa biashara, hizi haya magari malori ya usafirishaji mizigo yalikuwa yanachukua muda mrefu kutoka Mombasa mpaka kufika Bujumbura, ilikuwa inachukua siku 21, lakini kutokana na kuwepo kwetu sisi katika hii jumuiya tunakuwa tunatumia wasafirishaji mizigo wanatumia siku 3, na kutoka bandari ya Dar es Salaam mpaka Bujumbura ilikuwa wanatumia siku 12, hivi sasa wanatumia siku 3. Hizi zote ni faida, na unajua kwa mfanyabiashara si, muda ni pesa. Utakavochelewa ndio utalipa pesa nyingi kwa ule mwenye lori lake, na utajikuta bidhaa zikifika pa nani kwetu zinakuwa bei ghali. Sasa kwa maana hiyo ni mambo mengi tu tumeweza kuyapata kutokana na Burundi kuingia katika hili hii jumuiya ya mashariki. Na tumeshaona wawekezaji wengi kutoka jumuiya hii wanakuja kuwekeza kwetu Burundi. Kuwekeza kwao kwetu hapa ina maana wanawapa kazi vijana wetu, na wanalipa kodi. Akishalipa kodi ni nchi inapata. Tukiangalia upande wa mabenki, tuna benki nyingi kutoka East Africa wamekuja kuwekeza hapa kwetu. Tukiangalia upande wa insurance wamekuja kuwekeza kwetu. Pia na wanafunzi wetu wakienda kusoma kwingine wanachukuliwa kama wana East Africa, na pesa wanazolipa unakutana sio pesa za mwanafunzi mgeni, basi pesa anayolipa mwanafunzi mwenyeji. Mambo mengi sana Burundi imeweza kunufaika nayo. Tukisema tuanze kuyasema, tutaanza leo mpaka wiki ijayo tuko tunaongelea faida ambazo Burundi imeshapata baada ya kuingia kwenye hii jumuiya ya Afrika Mashariki.